Jina lako lenye nguvu na uweza na utukufu, Mungu mwenye mamlaka na rehema. Asante kwa pendo lako na kwa uweza wako na utukufu wako. Wewe uliyejaa nguvu, uliyejaa uweza, uliyejaa neema. Wewe uliyejaa utukufu na nguvu, Mungu wa milele, katika jina la Yesu. Ninakuomba tena siku nyingine nzuri ikawe ya baraka. Tukaendelee kukuona wewe kwenye maisha yetu, kwenye malango yetu, kwenye nchi yetu. Kwa Roho wako Mtakatifu Baba, tuhurumie, turehemu, tusamee, tutakase, tuponye nafsi na fikra. Tuvute tena kwa upendo wako, tuvute tena kwa uweza wako. Tuendelee kutulia mbele zako, kukaa katika mapenzi yako na kuongozwa nawe katika yote. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kila mmoja anayesikia. Mpe kusikia katika roho, mpe kuona katika roho, mpe kufahamu, mpe kutambua, mpe kuguswa na kuwezeshwa kwa uweza wako mkuu, katika jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu uliye mkuu na muweza sana, katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu wa mbinguni, jina lako likatukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe, na mapenzi yako yakatimizwe. Wewe umejaa neema, wewe umejaa fadhili, wewe umejaa nguvu na utukufu. Twakuhitaji. Tawala wewe, fanya wewe kwa utukufu wako, Baba wa rehema na neema, katika jina la Yesu. Amen. Ninakutakia Jumapili ya baraka sana na usikivu mzuri na uelewa mzuri wa neno hili la Mungu ambalo liko hapa. Mungu akubariki sana na kukujaza neema na uwezo. Roho Mtakatifu awe pamoja nawe. Amani iwe nawe na nguvu, katika jina la Yesu, katika jina lipitalo yote lililojaa utukufu na nguvu. Amina. Haleluya. Ni Jumapili nzuri kabisa. Iwe nzuri ya ushindi na furaha kwako na amani na baraka, na hata saa zote na siku zote na hata wiki yote inaenda kuanza, katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu anayetujalia siku kwa siku kusikia neno lake, kumtumikia na kupokea baraka zake. Akuwezeshe Mwokozi. Amina. Ninasoma neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 21. Mathayo 21 mstari wa 12, naanzia hapo. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadilisha fedha na vitu vyao waliokuwa wakiuza njiwa, na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma, kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa. Akawaacha, akatoka nje ya mji mpaka Bethania, akalala huko. Amina. Jina la Yesu lisifiwe sana, litukuzwe milele. Tunajifunza juu ya kuheshimu madhabahu ya Mungu, kuiheshimu madhabahu, kuitunza madhabahu ambayo ni ya Mungu. Sasa naposema habari ya madhabahu, tuna madhabahu moja kwa moja ambako Yesu aliingia, hekaluni, ambako palikuwa ni mahali pa ibada tu, si mahali pa biashara nyingine, ambalo ni jengo lililojengwa kwa mawe na matofali, au tuseme kwa udongo, tunaweza kutumia neno hilo. Lakini tuna hekalu la kwanza ambalo Mungu alilitengeneza vizuri sana kuliko mahekalu yote, akaliremba, akalipa thamani. Hata lilipoingia kwenye uharibifu ile hekalu, akaamua kuchukua hatua ya kushuka mwenyewe, akaja kulikomboa,
akaja kulisafisha, akaja kulitengeneza. Ni mwili wako, ni mwili huu, ni nafsi zetu, ni maisha ya wokovu. Tuvalishwe vazi la wokovu, tuonekane katika mng'ao. Tunaitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Tunaona umuhimu wa kuliheshimu, kulitunza hekalu la Bwana, kulithamini hekalu, madhabahu ya Mungu. Itunze, isafishe na kuitunza. Unaweza ukaandika hivyo, kuitunza na kuisafisha madhabahu takatifu ya Mungu, kuitunza na kuisafisha, kuiheshimu madhabahu ya Mungu. Haya, Yesu anakasirishwa na tendo ambalo watu hawa wamefanya. Yaani wameona hapo ndipo mahali watafanyia biashara yao, mahali ambapo pengine waliona uwanja mzuri na jengo hili sijui na nini na nini, wakaona mahali panapofaa ni pale kanisani, ni pale kwenye jengo la ibada, ndipo wanaenda kufanyia biashara zao, wabadilisha fedha, wauza njiwa na wauza vitu vingine vingi walikuwa hapo. Yesu anakasirika, akaingia ndani ya hekalu. Maandiko yamesema akawafukuza wote waliokuwa wakiuza, wote akawafukuza. Alafu Biblia inasema akapindua na meza zao, akapindua na meza zao, akapindua na meza zao. Kwa hiyo ni watu ambao fikra zao na mtazamo wao waliona sawa tu, ni sawa tu, wakaviingiza vitu hivi mahali ambapo havikutakiwa kuingizwa, wakaenda kufanya biashara mahali ambapo hawakutakiwa kuifanyia biashara. Kila kitu kina utaratibu wake, kila mahali pana utaratibu wake, kila mahali pana utaratibu wake, kila mahali kwa nafasi yake na kwa namna yake. Sasa hawa wakachukua ili eneo ambalo au madhabahu ambayo ni ya Bwana, na Yesu anawaambia nyumba yangu ni nyumba ya kufanyia ibada tu, sio nyumba ya kufanyia biashara nyingine yoyote, sio mahali pa kufanyia biashara nyingine yoyote, sio mahali pa kufanyia mchezo mwingine wowote. Na Yesu akawafukuza na kuondoa vile vitu na akawaonyesha huduma inayotakiwa kufanya. Anasema na viwete wakamwendea mle hekaluni akawaponya. Hiyo ndio kazi iliyotakiwa kufanyika tu. Neno, maombi, kuponywa, kufunguliwa vifungo vilivyowafunga watu, ndio kazi inatakiwa ifanyike kanisani, kwenye ibada, kwenye jengo la ibada. Ndio kazi inatakiwa ifanyike. Watu waponywe nafsi zao, magonjwa yaondoke, vifungo viwaondoke. Madhabahu ya Bwana ni kwa ajili ya kupeleka maombi haya tulizo nazo, mahitaji tulio nayo, tuyapeleke hapo, watu wafunguliwe hapo, sio kazi nyingine. Na kuna watu wamefanya mchezo kwenye madhabahu sasa, ndani ya ibada, ndani ya kanisa, kuanzia madhabahuni mpaka huku kwa wanakokaa washarika. Kuna watu wanaingiza vitu vingine. Ni mtumishi alafu unachezea simu madhabahuni, au mnaongea maongezi ya kawaida kwenye madhabahu. Madhabahu ni mahali pa kutulia, ni mahali pa kuheshimu sana, ni mahali pa kusikiliza Roho Mtakatifu atakwambia nini, ni mahali pa kusikiliza Roho Mtakatifu atakusemesha nini, kwa ajili ya wewe au kwa ajili ya washirika, kwa ajili ya ibada ili watu wapate kuokolewa. Mungu ana kitu anasema wakati tukiwa madhabahuni, na wewe ukiwa umeketi kwenye kiti kanisani unasikiliza mahubiri au unafanya ibada, Mungu atakuletea sauti, atakuletea jambo, atakuhudumia. Sasa unahangaika na simu, mara umeshika hiki, mara tunaingiza vitu mengi tunaingiza ndani ya ibada. Wengine wanaingiza mpaka mifugo tunaingiza ndani ya ibada. Hii Yesu anaonyesha alikasirika kwa sababu waliingiza vitu vingine. Mahali pa ibada ni mahali pekee sana. Mahali pa madhabahu ni mahali pa kuheshimu kabisa, na panatakiwa kutunzwa, pawe safi, pawe salama, pawe ni mahali panajulikana. Kazi yake ni moja, kazi ya kufanya ibada tu mbele za Mungu tu, sio kuingiza vitu vingine vingi. Kwa hiyo tuache kuingiza vitu ambavyo havitakiwi. Unapoingia ibadani, simu yako zima. Unapoingia ibadani, angalia pia unavyovaa, vaa vizuri. Unapoingia ibadani, sio mahali pa kwenda kuanza kupiga story au kuongea maongezi. Umekaa kwenye benchi unaanza kuongea. Wengine wanaanza kuteta umo. Sio hivyo. Hiyo ni biashara nyingine.
Mwingine nyanyuka anatoka. Hiyo ni biashara nyingine, haitakiwi mahali pa ibada. Hata unaponisikiliza sasa hivi natakiwa kuweka utulivu, usihangaike, weka utulivu. Kuna roho ya mahangaiko inahangaisha watu ndani ya ibada. Paka madhabahuni imeingia kwa watumishi. Mtumishi unakuta na mahangaiko. Wengine hawana ustaarabu kwenye madhabahu. Wengine anaongea tu. Mwingine anaongea huku, mwingine mtumishi naye huko anajibu. Madhabahu sio mahali pa kujibizana kama vile tuko kwenye soko. Madhabahu ya Bwana sio soko la kawaida la wanadamu, au sio mahali, sio nyumba ya mtu. Madhabahu ya Bwana sio nyumba ya mtu. Na hata nyumba ya mtu aliyeokoka inatakiwa kuwa na heshima yake Bwana. Sio mahali pa kuingiza kila kitu. Hatuwezi kuingiza mavitu mengi vitandani. Mbona tunakiheshimu kitanda, chumba chetu tunakiheshimu, hatukiweki ovyo mavitu mengi. Mbona tunapaheshimu? Basi madhabahu ya Mungu ni zaidi sana. Hatuwezi kuiwekea mavitu mengi kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitu, kama vitu. Hapana, inapaswa tupatunze, pakae safi, paonekane ni safi, pajulikane ni mahali pa ibada tu, ni mahali pa kuabudu, mahali pa kumtukuza Jehova. Bwana Yesu anasema ni nyumba ya ibada. Yesu akakasirishwa na jambo hilo, akaonyesha kinachotakiwa kufanyika hapa ni maombezi, waponya wagonjwa, wafungua waliofungwa, si kufanya vitu vingine visivyo stahili. Yesu alikasirishwa na hilo. Na mahali pengine anasema alichukua kikoto, aliwapiga. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae biashara nyingine kwenye hekalu la Bwana. Narudi kwenye hekalu la ile kusema la kwanza ambalo Mungu ameliremba kwa sura nzuri, kwa namna ya kipekee kuliko viumbe vingine vyote. Mwili wako, yani wewe, mimi, ametuumba kwa namna tofauti. Na tunaitwa sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe na mimi ni hekalu. Sisi tu hekalu la Roho. Na hekalu hili linatakiwa kuheshimiwa sana. Sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3, mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza 3:16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hawa wa Korinto pia wanaelezwa, kanisa la Korinto, watu wa Korinto wajitambue, sio kufanya. Kulikuwa kuna uchafu mwingi Korinto, wanafanya mambo ya uchafu, na ujumbe wa Roho unawaendea kupitia Paulo, wakiambiwa hivi, mnajua kwamba ninyi ndio hekalu lenyewe, ninyi ndio hekalu. Kwa hiyo mnatakiwa kuliheshimu, kupaheshimu mahali pa madhabahu, pawe mahali safi, mahali takatifu, mahali patakatifu, mahali ambako ni patakatifu. Sasa anasema sisi ndio hekalu lenyewe namba 1. Kwa sababu Mungu akija, anaporudi Yesu, Mungu anaporudi mara ya pili, Mungu Yesu Mwokozi haji kuchukua majengo, anakuja kuchukua wewe na mimi, anakuja kutuchukua sisi, anakuja kuchukua waliookoka. Haji kuchukua majengo ya ibada mazuri ya thamani kubwa, anakufuata wewe na mimi. Ndio tunatakiwa kuondoka naye kwenda mbinguni. Wewe manake wewe ndani yake anakaa Roho wake. Kwa hiyo anakuja kutuchukua sisi tulio na Roho wake. Hatukai kwenye dunia hii, hatuishi kwenye hii dunia, tunaenda kule. Sasa tunaambiwa sisi ndio hekalu la Roho. Na hivyo tunapaswa kuliheshimu, na ni takatifu, linaitwa ni takatifu. Kwa hiyo kwa sababu ni takatifu, linatakiwa kuheshimiwa, na tumpe Mungu nafasi. Tusiingize biashara nyingine kwenye miili yetu, kwenye maisha yetu. Tukatae biashara nyingine mbovu. Kuna watu wengine wamejichora miili yao. Kuna watu wengine ni wavuta sigara. Kuna watu wengine wanajaza uongo ndani ya mioyo yao. Kuna watu wengine wana mawazo mabaya mpaka kwenye ibada. Mpaka kwenye ibada wana mawazo mabaya. Mpaka kwenye ibada wana mipango mibaya. Sio sawa.
ndani yako, kataa hayo. Tusiingize vitu visivyo sawa. Narudi pia pale kwenye hekalu, kama hekalu. Jamani, hekaluni sio mahali pa kuongea ovyo ovyo. Mtu anaongea tu anavyotaka. Yaani uoni utulivu, uoni ile hofu ya kimungu. Hofu ya kimungu iwe na sisi kwenye ibada. Hofu ya kimungu iwe na sisi kwenye kumwabudu Mungu. Hata ukiwa chumbani kwako peke yako, hata mkiwa watatu, hofu ya kimungu ikatawale. Huonyesha kwamba niko kwenye ibada mbele za Bwana Yesu, mbele za Baba wa mbinguni. Siko mbele za mwanadamu tena. Saa ya ibada ni mabadiliko, kwamba sasa ni hatua nyingine. Tunatakiwa kuvaa uhusika, kuvaa uhusika, kuvaa uhusika. Tunatakiwa kubadilika, tunatakiwa kubadilika. Tusifanye mizaa, mchezo kwenye madhabahu ya Mungu, mahali pa ibada. Inatupasa kupaheshimu. Sasa narudi kwamba tujiheshimu, tuvae vizuri. Watu wanavaa nguo za kikaba wanaenda nazo kanisani. Watu wanavaa visuruali vya ajabu, watu wanavaa ovyo ovyo, wanakwenda mahali pa Mungu, mahali pa heshima. Mungu anataka heshima. Haleluya. Tusiruhusu biashara nyingine kwenye kazi ya Bwana Yesu, kwenye madhabahu ya Bwana Yesu. Jitunze, heshimu kwamba wewe ni madhabahu ya Mungu. Wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Wewe unayenitazama, unanisikiliza, na Yesu anataka kukaa ndani yako. Anasema mimi nikae ndani yenu, nanyi mkae ndani yangu. Sasa hapo lazima ni mahali palipo safika, ni mahali palipo na baraka, ni mahali palipo na baraka, ni mahali safi, sio mahali pa kawaida. Ainuliwe Bwana, asifiwe Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anasema akawaponya, na kwa kuponywa wakaponywa, na watu wakawa naimba hosana, watoto wanaimba hosiana. Watu hao wakashangaa, hawa walikuwa ni viongozi wa dini. Anasema lakini wakuu wa makuhani, wakuu wa watumishi, wakuu wa dini, wakuu wa ibada na waandishi walipoyaona haya yote, walipaza sauti zao. Wakipaza sauti zao, wale watoto wanapaza, wanamwimbia Bwana, hosana Bwana. Anasema wakakasirika. Unakasirikaje kwenye kumwabudu Mungu kama unamwabudu Mungu katika roho na kweli? Hiyo hasira inatoka wapi? Mbele za Yesu unakasirikaje? Mbele za Yesu unakasirikaje? Mbele za Bwana Yesu. Hawa wakakasirika, wakaona yanayofanyika sio. Kumbe wao ndio walikuwa wanafanya vitu sio. Walikuwa nje ya mapenzi ya Mungu kabisa. Walikuwa wamepishana na Yesu kabisa, na Yesu amekasirishwa na yale wanayoyafanya. Walijiona wako sawa. Yesu anawaambia mpo sawa, mmekosa, mmevuruga, mmeharibu. Yesu anawaambia hamjasoma, hamjasikia. Mambo yanakamilika, huduma inakamilika, sifa imekamilika. Yaliyotabiriwa tangu Agano la Kale yanatimia. Yaliyonenwa na manabii sasa yanatimia kwa kuwepo kwake yeye Yesu. Yanayotokea ni kukamilishwa kwa huduma aliyoileta. Akawaacha, akatoka, akawaacha, akaondoka. Yesu akawaacha, akaondoka. Anasema akalala huko, akaenda sehemu yake ya kupumzika. Lakini ameshawafunulia ukweli pamoja na kukasirika. Sasa usijali kukasirika kwa wakuu wa dini, wewe waambie ukweli. Hapo kanisani sema ukweli, simamia ukweli. Walikasirika hata wakati wa Yesu, kwa hiyo hata sasa watakasirika. Sasa haijalishi wamekasirika, wamenuna, lakini lazima tuseme ukweli, lazima tukemee uovu. Na kuna maovu yanaendelea, vitu vinaendelea kwenye ibada si sawa, kwenye nyumba ya ibada, lakini kwenye miili yetu kuna vitu vinaendelea sio sawa. Kujipamba mapambo yasiyo sawa kwenye miili hii na kufanya matendo yasiyo sawa. Tunza mwili wako, tunza hekalu la Roho Mtakatifu, tunzie Bwana. Jiheshimu, kwa sababu Mungu amekupenda, amekuumba kwa thamani, kwa gharama na thamani kubwa. Bwana Yesu akubarikie. Roho Mtakatifu aendelee kutujaza, tusimame imara kwenye mapenzi ya Mungu na kumpendeza, na tusiruhusu maneno na vitu vingi ndani ya ibada tuvikatae. Tuweke utulivu, heshima, adabu na unyenyekevu mbele za Mungu Baba yetu. Amina.
Mungu Roho Mtakatifu tusaidie. Mpendwa, nyosha mkono wako pamoja nami, tumwambie Bwana Yesu atusamee. Hebu tuseme, Bwana Yesu nisamee kwa sababu nimetenda yasiyostahili mbele zako. Katika kukuabudu sijakuabudu katika roho na kweli. Kwenye ibada tumefanya makosa. Kwenye jengo la ibada tumefanya yasiyostahili. Tumeingiza biashara nyingine kanisani, tumeingiza biashara nyingine kwenye miili yetu. Turudie hapo, kwamba nimeingiza biashara nyingine kwenye mwili wangu, nisamee Bwana Yesu. Tumeingiza biashara nyingine kwenye hekalu, kwenye madhabahu, nisamee, tusamee Bwana Yesu. Ninaomba Roho wako anijaze kwa upya, niyatende mapenzi yako tu sasa, niongozwe na wewe. Roho Mtakatifu, tawala mwili wangu wote, kwa kuwa ni hekalu lako wewe. Roho Mtakatifu, naomba nijaze, niende katika uweza wa nguvu zako, katika jina la Yesu. Endelea kuomba nami nasema Bwana Yesu sasa atuponye kabisa. Naomba Bwana Yesu tukaponywe katika haya, tusikukasirishe tena kwenye madhabahu yako, kwenye nyumba ya sala, kwenye miili hii tusikukasirishe tena, tusitende maovu tena, tusiingize vikorokoro vingi kwenye miili yetu, kwenye madhabahu, katika kanisa. Bwana Yesu, tuepushie na mawazo mabaya, fikra zetu zikakae na utulivu, tukawe na hofu na unyenyekevu mbele zako. Bwana Yesu, naomba utawala na umiliki wako. Tusamee tulipokutenda hayo mabaya, tusamee tulipokutenda hayo maovu. Turehemu Mungu wa rehema, turumie Mungu wa huruma, utuvute, utugeuze njia zetu, mwelekeo tujue inavyotupasa. Roho Mtakatifu, tufundishe katika kuomba, katika kuabudu, katika kumtukuza Jehova Baba. Roho Mtakatifu, tuongoze ili tufanye inavyostahili. Roho Mtakatifu, tuwezeshe ili tufanye kama yalivyo mapenzi ya Mungu wetu Baba yetu. Roho Mtakatifu, tawala fikra zetu katika jina la Yesu. Baba, ninaipinga ile mipango mibaya ambayo imeendelea, inapangwa mahali pa kanisa, ivurugike, isabaratike kwa jina la Yesu. Mizaa iondoke, roho ya mizaa tunaikemea ndani ya ibada, ndani ya kanisa na ndani ya miili yetu. Mizaa toka, ondoka kwa jina la Yesu. Mizaa ikutoke kwa jina la Yesu. Tuwe na msimamo na ujasiri na ushujaa na utulivu mbele za Bwana na unyenyekevu wa kweli katika jina la Yesu. Jazwa roho ya unyenyekevu, jazwa utii na kutulia mbele za Mungu unapofanya ibada, hata ukiwa peke yako, ikawe mahali pa heshima na adabu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Bwana ikuwezeshe, ikusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neema ya Mungu na uweza wako Mungu ukatujaze Bwana, tuvike uweza wako tena, tutembee kwamba ni wahusika, ni watoto wa Mungu wanaotakiwa kuenda katika mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Roho wako wa neema tuwezeshe. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu. Ninaamuru madhaifu yaliyokukamata ya kuachie, kama ni ugonjwa, kama ni huzuni, kama ni hofu na mashaka, ziachie moyo wako sasa kwa jina la Yesu. Moyo wako upewe furaha na amani kwa jina la Yesu. Moyo wako upewe furaha na amani katika jina la Yesu. Moyo wako ujazwe neno la Mungu. Moyo wako ujazwe nguvu na mwili wako uondoke kwenye unyonge. Roho ya unyonge ikuachie kwa jina la Yesu. Roho ya mashaka ikuachie kwa jina la Yesu. Roho ya unyonge ikuachie kwa jina la Yesu. Mashaka ikutoke kwa jina la Yesu. Nguvu za kunyong'onyea ziondoke. Masikitiko na maombolezo ya kutoke kwa jina la Yesu, kwa kuwa alituondolea hayo. Katika Isaya 53 mstari wa 4 na 5, aliondoa masikitiko na kunyong'onyea, aliondoa. Sasa viko furaha, viko ujasiri na nguvu za Roho. Tembea katika nguvu za Roho katika jina la Yesu. Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akutunze, Bwana Yesu akuvike uweza, Bwana Yesu akuongoze katika njia yake, katika mapenzi yake kwa jina la Yesu Kristo. Sauti yake iseme nawe, fadhili zake Bwana Yesu ziendelee kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Akuguse kwa mkono wenye nguvu, akujalie sasa kujaa nguvu mpya. Endelea kuomba na kumwamini na kumtumikia kwa furaha. Yeye anatujaza furaha, anatujaza uzima, anatujaza na ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa kumponya huyu mtu. Yesu, asante kwa kumuinua huyu mtu. Yesu, asante kwa kumvika na uwezo. Yesu, asante kwa kumvuta kwako. Neemeshe Bwana, tuneemeshe, tusemeshe katika kanisa, watumishi wako, maaskofu, wachungaji. Roho wako aendelee kusema na makuhani wako, ili tufuate
Roho Mtakatifu na tuongozwe na Roho Mtakatifu. Watumishi wako, walimu, mitume, manabii, Roho kwa wajaze ili watende mapenzi yako sawa sawa na kusudi lako katika kanisa Yesu Kristo. Asante Baba wa neema, tuongoze tuyatende mapenzi yako tu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, viko uweza, viko nguvu. Endelea kumtumikia Yesu, endelea tu kuomba, endelea kumtumikia yeye, anakupenda. Asante Baba kwa kumsaidia mtu huyu na kwa kumjalia uweza na nguvu katika maisha yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.